Chanjo hii tumeitoa bure. Tunafanya hivi kwa sababu tunajua uwezo wenu kama wafugaji ni mdogo na imegharimu pesa nyingi sana. Na kwa sababu huku ni eneo kubwa la ufugaji, tukasema ya kwamba zoezi hili linafanyika katika vituo 11. Zoezi hili limeendelezwa katika sehemu hizo kwa sababu wote hawangeweza kufika hapa. Lakini hiki tumekifanya kuwa kituo rasmi cha kuweza kuzindua mpango huu. Kwa hivyo ndio tuliona basi kwenye huu mradi wetu tunalenga sana kufanya kazi na wakulima wa mifugo, lakini tunasisitiza lazima uwe kwenye cooperative. Kwa sababu hiyo mikopo ambayo tunatoa tunaitoa kwa kupitia cooperative, kwa sababu mtu mmoja mmoja hatuwezi kujua wewe ni nani, lakini ukiwa kwenye cooperative mnajuana, kwa hivyo inakuwa rahisi kwetu kutoa ile mikopo. Hili tunalenga mambo ya productivity. Ukiangalia kilimo chote Afrika tunafanya vibaya mno, yani ni aibu. Unakuta kwenye nchi zilizoendelea ng'ombe anaweza kufika kilo 400-500, huku 120, hapo mtu amejitahidi sana.